Na vile vile kesho tutakuwa na friend match na Ashanti katika yale marekebisho ambayo tumeyafanya ili tuangalie katika mchezo wa kirafiki tuone kwa kiasi gani wachezaji wetu hasa katika safu yetu ya ushambuliaji vipi umeweza kufikia katika kwa mgani kwa sababu tunacheza vizuri kwanza nyuma mpaka kati lakini matatizo yako tayamalizia lakini tunajaribu kufanya kila tuwezalo kutafuta mbinu namna ili kuwawezesha wafungaji wetu, washambuliaji wetu waweze kupatia mabao. Mabao najua ndio msingi wa mashindano na msingi wa ushindi. Hizi mechi zinatusaidia kwa asilimia fulani kwa sababu mnapofanya mazoezi wenyewe kwa wenyewe muda mrefu. Mnakuwa mazoeana. Mwezi huwezi kupata mtu ambaye ukimpata mtu ambaye yuko tofauti na wewe kile ulichofanyia kazi mazoezini unajaribu ukiangalia katika mechi ya kirafiki alafu unaangalia kwa kiasi gani umeweza kuelewa ili kuelekea katika mchezo wako. Na kwa sababu tuna kikosi kikubwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa na wachezaji wengine game tunajaribu kuwapa uzoefu wa mechi kwa sababu mchezaji mwingine anapokuwa amekaa muda mrefu hajacheza mechi anakuwa anashuka down kiwango chake kwa hiyo tunajaribu kuwanyanyua wote wawe katika level moja. Morale naona iko juu, iko vizuri kwa sababu wachezaji bado wanashindania nafasi. Wale wanaokuwa wanacheza wanajaribu kulinda nafasi zao na wale ambao hawajacheza wanajaribu kutafuta nafasi. Hichi kitu kinatupa ushindani mazoezini na ushindani katika mechi za kirafiki tunapokuwa tunacheza unapompa mtu dakika 45 acheze na mwingine ampa dakika 45. Kila mtu anajaribu kushindana ili kuonyesha alichokuwa nacho kumconvince mwalimu ili apate kumpanga katika mechi.